Joyce Kendo, Kishada TV na Robert Kasiza. Joyce Kendo na Kishada TV. Kishada TV, wache mwana akue. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi mnaonisikiliza. Kwanza Mheshimiwa Rais amebadilisha muundo wa wizara tatu. Ameunganisha wizara iliyokuwa wizara ya uwekezaji iliyokuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu, na pia ameunganisha wizara viwanda na biashara na kuwa na wizara moja ambayo itaitwa uwekezaji, viwanda na biashara. Pia kama alivyoahidi, ameunda wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Na wizara ya mwisho aliyofanyia mabadiliko ni wizara ya afya. Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa mawaziri kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Nape Moses Nauye kwa wizara ya waziri wa wizara ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Pia amemteua Bwana Hamad Yusuf Masauni kuwa naibu waziri, kuwa waziri wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Alikuwa naibu waziri wizara ya fedha. Pia amemteua Dr. Pindi Chana kuwa waziri ofisi ya waziri mkuu atakayeshughulikia masuala ya sera, bunge na uratibu. Amemteua Dr. Angelina Mabula ambaye alikuwa naibu waziri wizara ya ardhi kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Pia amemteua Bwana Hussein Bashe ambaye alikuwa naibu waziri wa kilimo kuwa waziri wa kilimo. Pia Mheshimiwa Rais amewateua manaibu waziri watano. Amemteua ndugu Anthony Peter Mavunde kuwa naibu waziri wa kilimo. Amemteua ndugu Jumanne Abdallah Sagini kuwa naibu waziri mambo ya ndani. Amemteua Dr. Lemomo Ole Kiruswa kuwa naibu waziri wizara ya madini. Na amemteua Bwana Ridhiwani Kikwete kuwa naibu waziri wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Na amemteua pia Bwana Atupele Fred Mwakibete kuwa naibu waziri wizara ya ujenzi na uchukuzi, upande wa sekta ya uchukuzi. Pia Mheshimiwa Rais amewabadilisha mawaziri kadhaa, mawaziri tisa kutoka wizara walizokuwa wakihudumia kwenda wizara zingine. Amembadilisha Mheshimiwa Jenista Muhagama ambaye alikuwa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Amemhamishia ofisi ya rais, management ya utumishi na utawala bora. Pia amemhamisha Mheshimiwa Umi Ali Mwalimu, alikuwa ofisi ya rais TAMISEMI, amemhamishia wizara ya afya. Amemhamisha pia Mheshimiwa George Simbachawene, alikuwa wizara ya mambo ya ndani, amemhamishia wizara ya katiba na sheria. Pia amemhamisha Profesa Joyce Ndalichako kutoka wizara ya elimu, amehamia kuwa waziri wa nchi, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, ofisi ya waziri mkuu. Pia amemhamisha Bwana Innocent Elo Bashungwa, alikuwa wizara ya utamaduni, sanaa na michezo, sasa atahamia ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Pia amemhamisha Profesa Adolf Mkenda ambaye alikuwa wizara ya kilimo, amehamishwa wizara ya elimu, sayansi na teknolojia. Pia amemhamisha Dr. Dorothy Gwajima ambaye alikuwa na wizara ya afya, sasa ataenda wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na wenye mahitaji maalum. Pia rais amemhamisha Bwana Mohamed Omar Mchengerwa ambaye alikuwa ofisi ya rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, amehamishiwa wizara ya utamaduni, sanaa na michezo.
Pia amemhamisha Dr. Ashatu Kijaji, alikuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHA, Teknolojia ya Habari, amehamia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Rais pia amewahamisha vituo manaibu waziri watatu, Bwana Hamis ambaye alikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani, amehamishiwa ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Hamad Chande alikuwa ofisi ya Makamu wa Rais, amehamishiwa Wizara ya Fedha na Mipango kama naibu waziri. Na Bi Mwanaidi Hamis ambaye alikuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii kuwa naibu waziri Wizara ya Afya, kuwa naibu waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo mabadiliko hayo, kufuatia mabadiliko hayo, baraza la mawaziri sasa litakuwa kama ifuatavyo: Ofisi ya Rais Ikulu, Captain Mstaafu George Huruma Mkuchika atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, kazi maalum; Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora atakuwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi, anasaidiwa na Douglas Ndejembi, naibu waziri wa nchi; Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, atakuwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa kama waziri wa nchi, atasaidiwa na Mheshimiwa David Silinde, naibu waziri upande wa elimu, na atasaidiwa na Dr. Festo Dugange, naibu waziri upande wa afya. Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Suleiman Jafo atakuwa waziri wa nchi na Bwana Hamisi atakuwa naibu waziri. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera Bunge, upande wa Sera Bunge na Uratibu, Dr. Pindi Chana atakuwa waziri wa nchi na Bi Umi Nderiananga atakuwa naibu waziri. Upande wa sekta ya Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu atakuwa Profesa Joyce Ndalichako kama nilivyosema hapo awali kama waziri wa nchi, na Bwana Patrobas Katambi atakuwa naibu waziri. Wizara ya Fedha, Dr. Mwigulu Madelu atakuwa waziri na Bwana Hamad Chande atakuwa naibu waziri. Wizara ya Ulinzi, Mheshimiwa Stegomena Lawrence Tax waziri. Wizara ya Mambo ya Ndani, Mhandisi Hamad Masauni atakuwa waziri na akisaidiwa na Bwana Jumanne Sagini naibu waziri. Wizara ya Sheria na Katiba, Bwana George Simbachawene atakuwa waziri na Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda atakuwa naibu waziri. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula atakuwa waziri na naibu wake atakuwa Balozi Mbaruk naibu waziri. Wizara ya Kilimo atakuwa Mheshimiwa Hussein Bashe waziri na Mheshimiwa Anton Peter Mavunde atakuwa naibu waziri. Wizara ya Mifugo na Uvuvi atakuwa Mheshimiwa Mashimba Ndaki waziri akisaidiwa na Mheshimiwa Abdallah Ulega naibu waziri. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi itakuwa Dr. Angelina Mabula waziri na Mheshimiwa Ridhwan Kikwete akiwa naibu waziri. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro atakuwa waziri na Mheshimiwa Mary F. Masanja atakuwa naibu waziri. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa January Makamba waziri na Mheshimiwa Steven Biabato atakuwa naibu waziri. Wizara ya Madini, Mheshimiwa Doto Biteko waziri na Mheshimiwa Lemomo Ole Kiruswa atakuwa naibu waziri. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Profesa Makame Mbarawa atakuwa waziri, naibu waziri upande wa uchukuzi atakuwa Bwana Atupele Mwakibete na naibu waziri upande wa ujenzi atakuwa Mhandisi Godfrey Kasekenya. Upande wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Shatu Kijaji atakuwa waziri na Mheshimiwa Exaud S. Kigahe atakuwa naibu waziri wa wizara husika. Wizara ya Afya, Bi Umi Mwalimu atakuwa waziri na Mheshimiwa Dr. Godwin Molel atakuwa naibu waziri. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda waziri, Omar J. Kipanga atakuwa naibu waziri. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima atakuwa waziri. Bi Mwanaidi Hamisi atakuwa naibu waziri.
Wizara ya Maji Bwana Juma Awesu atabaki kuwa waziri na engineer Mary Priska Mahundi atakuwa naibu waziri. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Omar Mchengerwa waziri na Mheshimiwa Paul Ngekul ataendelea kuwa naibu waziri kwenye wizara husika. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape na huyu atakuwa waziri na engineer Kundo A. Matthew ataendelea kuwa naibu waziri kwenye wizara husika. Pia Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko kwenye nafasi za makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Francis Michael aliyekuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Amemteua Bwana Adolf Ndunguru naibu katibu mkuu Sera Wizara ya Fedha kuwa katibu mkuu Wizara ya Madini. Pia amemteua Profesa Jamal Katundu naibu katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu Kazi Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu na kuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu Kazi Vijana Ajira na Wenye Ulemavu. Pia amemteua Dr. Jim J. Jonas naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais pia amemteua Balozi Mhandisi Aisha Esamur aliyekuwa balozi Kuwait kuwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi upande wa sekta ya ujenzi. Amemteua pia Profesa Eliamani Msedoeka mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Amemteua pia Engineer Felshen Mramba, kamishina wa nishati, Wizara ya Nishati kuwa katibu mkuu nishati. Mheshimiwa Rais pia amewateua naibu katibu wakuu wa 10. Umemteua Bwana Xavier Daudi, katibu wa Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Amemteua Bi Jennifer Christian Omolo, mkurugenzi ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango upande wa huduma za hazina. Amemteua Bwana Lawrence Mafuru, kamishina sera Wizara ya Fedha na Mipango kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango sehemu ya sera. Amemteua pia Dr. Saif A. Shekilage, katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Amemteua Bwana Abdalla Mitawa kutoka Zanzibar kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais upande wa muungano. Amemteua Bwana Msafiri El Mbibo, Lamek Mbibo, naibu mkurugenzi mkuu mamlaka ya mapato TRA kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Madini. Na amemteua Bwana Juma Suleiman Mkomi, katibu wa rais ofisi binafsi ya rais kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Na amemteua Dr. Sisbert Z. Mkama, ubalozi wa Tanzania nchini Russia, kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Russia kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya rais tawala za mikoa na serikali za mitaa upande wa TAMISEMI. Amemteua Bwana Saidi O. Yakub toka Bunge la Afrika Mashariki kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Amemteua Bwana Ismail Rumatila toka ofisi ya rais Ikulu kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais upande wa mazingira. Na amemteua Bwana Ali S. Gungu, mkurugenzi wa biashara Wizara ya Viwanda na Biashara kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara upande wa uwekezaji. Pia Mheshimiwa Rais amemhamisha makatibu wakuu 6 kutoka kwenye vituo vyao vya sasa hivi. Amemhamisha Dr. John Jingu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ambayo ilikuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kwenda ofisi ya Waziri Mkuu kama katibu mkuu. Amemhamishia pia Profesa Godius Karara kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji kwenda kuwa katibu mkuu Wizara mpya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Pia amemhamisha Bi Mary Makondo kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenda Wizara ya Katiba na Sheria kama katibu mkuu. Pia amemhamisha Bwana Tikson Nzunda toka ofisi ya Waziri Mkuu kwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo.
amemhamisha Dr. Zainab Chaula toka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara mpya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Amemhamisha pia Dr. Alan Kijazi toka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pia Mheshimiwa Rais amewahamisha manaibu makatibu wakuu watano ambao ni Bwana Mohamed Khamis toka Makamu wa Rais kwenda Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHA, Teknolojia ya Habari. Amemhamisha pia Bwana Amon Mpanju toka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda Wizara mpya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum kama naibu katibu mkuu. Amemhamisha Dr. Kazungu Khatibu toka Wizara ya Fedha na Mipango kwenda Wizara ya Katiba na Sheria. Bwana Ludovic Nduhie kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Na amemhamisha Dr. Ali Posi toka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, upande wa sekta ya uchukuzi. Orodha kamili ya wizara, makatibu wakuu na manaibu wao ni kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, Ikulu, atakuwepo Dr. Moses Kusiluka. Ofisi ya Rais, Management na utumishi na umma na utawala bora, ataendelea kuwepo Dr. Lauren Ndumbaro, katibu mkuu, na Xavier Daudi atakuwa naibu wake. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, itaongozwa kama katibu mkuu na Profesa Riziki Shemdoe, na naibu wake atakuwa Swissbed Mkama upande wa TAMISEMI, Dr. Grace F. E. Magembe upande wa afya, na Bwana Gerald Mweli upande wa elimu. Ofisi ya Makamu wa Rais, Bibi Mary Maganga ataendelea kuwa katibu mkuu na atasaidiwa na Bwana Abdallah Mitawi upande wa Muungano na Ismail Rumatila upande wa Mazingira. Ofisi ya Waziri Mkuu, Dr. John Jingu atakuwa katibu mkuu, atasaidiwa na Profesa Jamal Katundu. Dr. John Jingu atakuwa katibu mkuu, Profesa Jamal Katundu atakuwa katibu mkuu pia upande wa kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, na Bwana Kaspar K. Muya naibu katibu mkuu upande wa sera, bunge na uratibu. Wizara ya Fedha na Mipango, itaendelea kuhudumu Bwana Emmanuel Tutuba kama katibu mkuu, atasaidiwa upande wa sera na Lawrence Mafuru upande wa madeni, Bi Amina Shabani, na upande wa huduma za hazina Bi Jennifer Christian Omolo. Wizara ya Ulinzi, itaendelea kuwepo Dr. Faraji Mnyepe kama katibu mkuu. Wizara ya Mambo ya Ndani, ataendelea kuwepo Bwana Christopher Kadio kama katibu mkuu, na Bwana Ramadhan Kailima atakuwa naibu katibu mkuu wake. Wizara ya Sheria na Katiba, Bi Mary Makondo kama katibu mkuu, ataendelea kuhudumu kama katibu mkuu, atawepo pale kama katibu mkuu, na Bwana Khatibu Kazungu atakuwa naibu katibu mkuu. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Joseph Sokoine ataendelea kuwa katibu mkuu, na Balozi Fatma Rajabu ataendelea kuwa naibu katibu mkuu. Wizara ya Kilimo, Bwana Andrew Masawe atakuwa katibu mkuu, na Profesa Siza Tumbo ataendelea kuwa naibu wake pande Wizara ya Kilimo. Wizara ya Mifugo, Bwana Tikson Zunda atakuwa katibu mkuu pande wa mifugo, na Dr. Rashid Tamatama atakuwa katibu mkuu pande wa uvuvi. Upande wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Alan Kijazi atakuwa katibu mkuu, na Bwana Nicholas Benjamin ataendelea kuwa naibu katibu mkuu wa wizara hiyo. Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Francis Michael atakuwa katibu mkuu, na Bwana Juma Mkomi atakuwa naibu katibu mkuu. Wizara ya Nishati, Engineer Felchen Mramba atakuwa katibu mkuu, na Bwana Kheri Maimbali ataendelea kuwa naibu katibu mkuu wa wizara husika. Wizara ya Madini, Bwana Adolf Ndunguru atakuwa katibu mkuu, na Bwana Msafiri Lamek Mbibo atakuwa naibu wake kwenye Wizara ya Madini. Wizara ya Ujenzi, sekta ya ujenzi, Balozi Engineer Aisha S. Amur atakuwa katibu mkuu, na Bwana Ludovic Ndui atakuwa naibu katibu mkuu upande wa ujenzi. Sekta ya uchukuzi, Bwana Gabriel Migiri ataendelea kuwa katibu mkuu, na Bwana Ali Espose atakuwa naibu katibu mkuu upande wa uchukuzi. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa
Godias Kaherara, katibu mkuu, Dr. Hashil Abdallah Twaibu. Dr. Hashil Twaibu Abdallah atakuwa naibu katibu mkuu viwanda na biashara, na bwana Ali S. Gungu naibu katibu mkuu wekezaji. Wizara ya Afya, Profesa Makubi Abel Makubi ataendelea kuwa katibu mkuu, na Dr. Saif Shikilagi atakuwa naibu katibu mkuu kwenye Wizara ya Afya. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Eliamini Sedoyeka atakuwa katibu mkuu akisaidiwa na Profesa James E. Mdoe naibu katibu mkuu upande wa sayansi na elimu ya juu, na Profesa Caroline Nombo naibu katibu mkuu sekondari na shule za msingi. Upande wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Zainab Chaula atakuwa katibu mkuu na bwana Amon Mpanji atakuwa naibu wake ndani ya wizara hiyo. Wizara ya Maji, Mhandisi Anton Sanga ataendelea kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, na Mhandisi Nadhifa Kemikimba atakuwa naibu katibu mkuu ndani ya Wizara ya Maji. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas ataendelea kuwa katibu mkuu na bwana Saidi Yakubu atakuwa naibu katibu mkuu wa wizara husika. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jim Jonas Yonaz atakuwa katibu mkuu na bwana Mohamed A. Khamis atakuwa naibu wake ndani ya wizara husika. Hayo ndio yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye mabadiliko ya mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu. Sasa tarehe ya uapisho ni tarehe 10 Chamwino asubuhi saa 2:30, 3, kila mtu awepo pale kwa ajili ya uhapisho, kwa wale ambao wataapishwa na wote waliotajwa. Asanteni sana na washukuru. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment Kishada Online TV.